siku ya kurudi kwa Yesu. Wengi wadhani ni siku ya shangwe kwa wote, lakini kwa waovu wote ni siku ya kilio, siku ya kusaga meno. Wataiomba milima miamba na iwafunike, wasi uone uso wa Mwokozi anayetujia. Waovu na watachukizwa watakapovamiwa nalo jeshi lake Yesu. Uchumi biashara zao zitakuwa zimekatishwa na tukio hilo. Mali zote walizokusanya hazitawaokoa. Watajutia walio yatenda ni siku ya kilio. Na hapo ipo malaika watakapo wakusanya wateule wa Bwana. Tokapa nende za nchi wote waungane kumlaki Mwokozi hewani. Watasema huyu ndiye mfalme tuliye mgojea. Itakuwa furaha na shangwe, amina uje Bwana. Atashuka na mwaliko na sauti ya parapanda. Makaburi ya wateule yatafunguka. Watakatifu walio hai watabadilishwa, ndipo pamoja tumlaki Mwokozi. Thank you so much. That was